kwanza time here. Kutoka hapo unafika home unakuuliza kulikuwaje huko. When you come out of this place, when you are asking how was the meeting? Tupatie neno iliendaje. Give us the word, how was it? Anza ongea unasema yeye huko. You will start saying there. Kulikuwa it was. Kwa nini wewe hukuenda? How comes that you did not go? Wewe mpumbavu kabisa. You are the such a person is that one. Better those who are foolish but wise and intelligent. At least anaongeaka vizuri anaweza kupatia details. A fool and why a wise little bit at least he can give you a detail. Tulikuwa na mama mchungaji alihubiri vizuri kabisa. There was a pastor with a lady. She but hiyo verse imenipita. But that verse ati aliongelea kuhusu wapumbavu. She was talking about the fool. Na werevu. And those who are wise. Lakini mwerevu. But those who are wise. Yuko ana akili yote iko hapa. Yeah, imagine. Amechukua nafasi na yeye anaweza kuhudumia watu nje. Katika mazingira ambayo inakuzunguka. In every circumstance that is surrounding you. Tunajana wapumbavu wao watatu. And we have those fools. Ana tunajana wapumbavu werevu. Yeah, we have those who are foolish. Na wapumbavu kabisa. And those who are foolish. Wewe mwenye uko hapa. Ukishasikia neno kama hili. You have heard such a word. Wewe ndio utaenda kuwaokoa kwa hiyo upumbavu wao. Cha ajabu tumeshinda ni kwamba something that is uko hapa lakini haongeleshaji jirani yako. You are here and you don't talk to your neighbors. Bwana zipo sana. Ukikuja kwanza washakujua. They know you. Wanajua mama fulani amekuja. They know that you are such a man of God. Yes, no joking. Huyo mama sijui anaongeana wapi. That lady I don't know where to go. Tabia zake zinatupita hapa. Kama ni umbea uko wa kwanza. Yes. Kama ni vita uko wa kwanza. The one the first to fight. Mpaka kanisa linazarauliwa juu yako. Even the church has no respect because of you. Majirani wameshindwa kuwakukuuliza unaongeaga wapi. Neighbors, they always ask you, where do you go? Maandiko yanasema sisi ni nuru. Because the word of God says that we are light. Na ukishapokea neno la Bwana ni nuru imeingia kwa maisha yako. Na lazima hiyo nuru iangaze wengine waone mwangaza ya njia. Uliza jirani yako, wewe ni giza ama ni nuru? Mwambie mbona umekuwa giza mbele ya watu wengine? Mwambie umekuwa giza Bwana. Lazima taa yako iwake watu wakujue. Subidia Yesu makofi, mwambie Bwana tunashuka. Believers are the big preachers. You will ask somebody else.
something. One day, let's pray. Why are you going to worship? But if you have not been to that level, there are people to know, to deserve to know your pastor. You are going on a long journey to go. Still, you have not yet worked for the Lord. If all the preachers they fall from you, so tutakujua. We will know you. May I ask you, how many of you have brought somebody in this room? How many of you people have followed you in the church here? Raise up your hand. Wapigie makofi hao, wapigie usiinue sababu ya ndani. Muulize jirani yako, wewe unangoja nini? Ask him, my neighbor, what are you waiting for? Unangojea nini kuhubiria watu? What are you waiting for to preach to people? So unaona kama na kazi kubwa. You have got a lot. Hicho kitu unakaa hakikisha umeleta mtu kanisani. That seed that you are using, make sure you have brought somebody in the church. Na usifikirie watakuja hapa waone mama mchungaji waone bishop. Yes, you are your first preacher. Because you stay with them. When they see your actions, they admire you. They ask you to show them the way. And when you meet with those who are sinners, you see them. When you met with those who are sinners, story to see big kama mama fulani hajakuja haitanoga. Yes, you should wait for her because she mama fulani akakuwa hapa ndio story itanoga. Yes, when she comes. Shame on you. Shame on you. Unahitaji wa kungojea kuwapa injili. Wakianza ongea wao unawaambia injili nasema hivi na hivi na hivi. I said yes, it is. The other person said you should.
So I was asking myself, if I was having an affair with a lady. Tell me your neighbor, if you are for the Lord, be for the Lord, keep away evil. Until that the boy I was having, he asked me, Daddy, how are you? I told the boy that even the light when you come out, there is somewhere a little bit it will bring up the light. I told the boy that right now we are in the light. But there is a little bit of light that is coming out. Yes, and that one made this boy to fear the Lord. Amen. He's here in Mombasa and he's serving, and God has blessed him. I think he will come here on Sunday and he'll give you testimony. Everyone, neighbor, fear the Lord and God has blessed him.